Sukali, sukali, nampatia sukali. Edhe wananza, ni munenga sukali. Sukali. Bebi namupatia sukali. Ni munenga sukali. Edhe wananza. Na munenga sukali. Sukali yakwa, na munenga sukali. Sukali. Ni munenga sukali. Medhi wananza. Ni munenga sukali. Sukali akikuja nesa. Ena katimba kazeo. Ni muziazi ya netina. Ngizunga mbe wake. Oka neza vyo. Kimunenge ningimuya. Ni kunenga sukali. Sukali. Sukali na munenga. Mandemu. Monde moka balani. Ngimanenge sukali. We, shikilia hiyo mbiti, shikilia hiyo mbiti, shikilia hiyo, hiyo kawaya ikuje vizuri, nataka, ushikilie, unasikianga hiyo nani venya nasikianga, nataka, nani, shikilia hiyo kawaya. Sukali, na munenga sukali, ni munenga, oka nanza, ni munenga sukali, oka mbe wakwa hii, ni munenga sukali, sukali, ni munenga sukali, na kizikianja, ni muongezeka sukali. Nakwambia sisi wakamba tunakuanga na talent. Imagine Nzuchu, huyo Nzuchu, Nzuchu wa Tanzania angekuwa na talent kama hii yangu, tungefanya nini? Anyway, sawa. Subscribe to my YouTube channel na uache kuangalianga video zingine hazikusaidii.